Unapoendesha chombo cha moto, asilimia kubwa ya wengi tunaangalia tu mbele, mira tukumbuki kuziangalia. Na mira tunashauriwa kila baada ya sekunde 5 au 10 lazima uwajibike kuangalia mira ya kushoto, ya kulia na mira drive ya katikati. Gari yako inatokana na aina ya gari. Gari yako itakuwa na mira 3. Mira ya kushoto, mira ya kulia na mira drive ya ndani. Mira ya kushoto inakuwezesha kuona kushoto, ubavuni, kuona kulia, ubavuni. Lakini mira drive hii inakuwezesha kukadiria umbali ulikotoka nyuma. Na kioo cha mbele kinakuwezesha kuona au kukadiria umbali kutoka ulipo na unapokwenda. Sasa unapoendesha chombo cha moto, usiridhike tu na kuangalia mira tu ya kushoto, kulia na katikati. Tambua kwenye gari kuna maeneo ambayo tunasema maeneo pofu. Eneo pofu. Eneo pofu ni eneo ambalo kuweza kuliangalia, unaambiwa usiangalie eneo pofu zaidi ya sekunde 2 au 1. Yaani unapoliangalia hilo eneo usitumie zaidi ya sekunde 2, mwisho sekunde 2. Ukiangalia kwa sekunde nyingi, tegemea kwamba unaweza kusababisha ajali. Sasa tukiangalia, tuweke gari pale, mtu akuulize eneo pofu kwenye gari ni sehemu gani? Hakuna paandika eneo pofu kwenye gari. Eneo pofu kwenye gari, ukiangalia eneo hili inakusaidia katika mazingira ambayo mira zenyewe hazifanyi kazi. Kuna mazingira unaweza kufika, kwa mfano umetokea hapo kwenye barabara ya parking pembeni, unaingia barabara kuu, gari umeliweka mshazani, limekaa mshazani, lakini unategemea kuingia kwenye barabara kuu. Tukiangalia mira, unaangalia nyuma ulipotoka. Na kwenye kuendesha gari hairuhusi kutoa kichwa nje kuangalia kwenye kioo cha mbele, kioo cha milango ya mbele. Ukitoa kichwa nje umekosea. Unalazimika kuangalia maeneo pofu. Ni kuangalia kioo cha mlango wa nyuma, upande wa kulia na upande wa kushoto. Kioo cha mlango wa nyuma. Kuangalia kioo cha mlango wa nyuma lazima unapitia, yaani unaangalia kupitia hapa kwenye shingo. Maana yake umeshika seregi ili shingo unaligeuza kwa speed, unaangalia hivi, utakiona kioo hiki. Na ukiona kioo hapa, utamuona huyu ambaye yuko kwenye ubavu. Kuna wakati mwingine anaendesha aliyoko nyuma anaweza kaja kajibana kwa hapa pembeni. Hata ukiangalia mira unaweza kuona taa zake. Lakini kulikadiria ile gari kwa ukubwa, uliangalia kwamba ili gari ambalo liko karibu yangu hili lina ukubwa gani, au kama yuko karibu yangu hapa, ikitokea kanisababishia ajali akakimbia, nina uwezo wa kuzisoma plate number. Kwa lazima tuangalie. Na kuna mazingira mengine unataka kuhama kutoka kulia kuja kushoto, lakini mimi ukiangalia haikuonyeshi vizuri, unalazimika kuangalia kioo cha mlango wa nyuma kushoto ili uweze kumuona huyu anayekusogelea karibu. Lakini ukiangalia mira zitakudanganya.
lazima uwe na uwezo wa kutazama vioo vya pembeni vya mbele yako, hata kama vimefunga. Unaangalia, unawezekana kuna gari nyingine ikaja mkaenda sambamba, lazima wewe unamwangalia anafanya nini, tabia zake ni zipi. Anaweza mkao mnaenda sambamba, lakini akawa anakufanyia vitendo vya ajabu, anakusogelea na kubana, yaani anakusogelea kabisa na kubana. Sasa anapokubana anaweza akakusababishia mila zikagongana, ikigongana zikasababisha vile vioo vya ndani na maeneo, mfano kwenye maeneo ya barabara ambazo ni nyembamba, lakini ni njia ni one way, lakini na leni mbili, barabara nyembamba, nyote mnaenda hivi. Yeye wewe umekaa hapa kwenye leni yako, lakini yeye analazimisha kuja hapa. Au wewe unaendelea safari yako, yeye anatoka huko na kuovertake. Anapo overtake hajakadiria mazingira na umbali wa ile gari anatoka upande wa pili. Ameshajaa hapa, yuko sambamba na wewe, lakini huku kuna gari linakuja. Sio? Ili ajali sitokea sababisha ajali, anakuja kukubana wewe. Anapokubana anaweza kaja kachuna gari yako. Na wewe tena lazima muangalie. Huyu ameovertake katika mazingira si salama, hajakadiria. Mimi niko kwangu hapa na anazidi kunibana ili siepushe ajali. Unasimama. Ukisimama malaki unamwacha yeye apite, msiendelee kuumizana. Mwache pite, aondoke. Kwa lazima tuwe na uwezo wa kuangalia, lakini asilimia kubwa kwa barabarani tunaweza kumaliza hata kiasi asilimia gani? Hata moja. Yaani kudogo tu kuangalia mira, kushoto, kulia. Na kuona mbele mita 100 na kuona nyuma mita 100 inakusaidia wewe kukadiria umbali. Unashauriwa unapoendesha chombo cha moto, ukiwa kwenye spidi fulani, kadiria umbali wa wewe ulipo na gari ambalo liko mbele yako, ili unapoweka umbali, unapokadiria umbali, itakusaidia kufanya maamuzi sahihi. Endapo yule wa mbele akisimama ghafla, wewe ulishakadiria umbali, hapa nilipo, hata yule akisimama ghafla, mimi nitakapokanyaga breki za dharura sitoweza kufikia. Kuna wakati mwingine unapoendesha usipoweka umbali, unaenda na spidi, unakimbia kabisa, unamsogelea yule wa mbele, tunasema ni kula mkia. Yaani unamsogelea, yeye yuko hapo huko. Sasa atakapokanyaga kusimama ghafla, wewe ukikanyaga breki za dharura, usimami pale pale, lazima gari move. Inaposota tunakuja kumgonga. Na ukimgonga uweze kueleza kwamba nimegonga sababu ulisimama ghafla. Nilisimama ghafla wewe wakati mimi nasimama ghafla uko mbali gani? Kwa lazima uweke umbali. Naendesha chombo chako, lakini mimi hapa nilipo na yule aliyokuwa mbele na huyu aliyokuwa nyuma nishawakadiria. Huyu wa nyuma atakapofanya tendo la kuovertake, asipowakadiria umbali, anaweza kachukua gari yako. Mimi namwangalia, wewe unataka kuovertake, hapo ulipo kihamisha tu gari unaligonga, mimi naongeza speed. Sasa overtake unavyo wewe. Na huyu wa mbele tena mwangalia. Kwa mfano, dereva daladala, tabia zao tunazifahamu. Anaweza kusimama, anapoona abiria anasimama na huko speed. Na anapozoea sana anasimama ghafla. Na pia kutazama mbele. Inakusaidia kuondoa yale matumizi ya nguvu. Yaani matumizi ya kukanyaga breki kwa nguvu. Sababu kwa baba yale yanajitokeza. Tunaendesha. Mwalimu anaweza kukwambia, bwana,
kutokana na mazingira hii barabara speed limit 40, usizidi. Tunatumia 40. Tunatembea. Tunavyoendesha barabarani tukaona alama, lakini watu wengi hatuzioni. Tunaangalia, tunaona alama ambayo inakwambia, unakuta iko hivi, inaweza ikawa hivi. Kwamba hii inakwambia kuna tuta, alafu kuna kivuko cha familia. Hizi ni alama mbili, lakini zipo kwenye kundi moja. Kuna kundi la onyo ambao alama zake inakwambia punguza mwendo, chukua tahadhari, mbele kuna tuta na kivuko cha familia. Na alama za kundi hili zinawekwa umbali kutokana na mazingira, mita 30, mita 50 na mita 100 au 200 kutokana na mazingira nini ya barabara. Lakini sana kwenye maeneo ya makazi ya watu na miji zinawekwa umbali wa mita 30 mpaka 50 na 100. Mita 100 kuanzia mita 100 mpaka 200 ni nje ya makazi ya watu. Sasa kama alama ameweka hapa, kuanzia hapa ilipo mpaka kwenye eneo lenyewe husika, kwenye ujumbe wenyewe tuta au zebra, ni umbali wa mita 30. Sio? Manake mimi naendesha, nimeziona alama. Alama haiwezi kukupa picha, unaona, ya kujua kwamba lile tuta la mbele lina kimo kiasi gani. Haiwezi kukupa hiyo, kwamba kuandikie kuna tuta alafu kuandikie pale kwamba bwana, kulingana na tuta hili lina kimo cha inchi au kimo fulani. Hawaandiki, wewe ndo unapaswa. Kwa hiyo nimepewa ujumbe kwamba kuna tuta mbele na kivuko. Maana yake mimi pale alama ilipo napaswa nipunguze nini? Mwendo. Ninapunguza mwendo, ninabadilisha gia, inaenda taratibu. Sasa hapa nilipo mita 30, nikishaanza kwenda taratibu, naangalia mbele sasa ambako kuna tuta lenyewe. Nikiangalia mbele, maana yake nimeambiwa leo na uwezo kuangalia mita 100 na liona lile tuta. Nikiliona na likadiria kwenye akili yangu, lile tuta ni kubwa kiasi fulani, ina kimo kiasi fulani. Je, gari yangu jinsi ilivyo inawezekana ika chini sana, pale inaweza nikapanda? Na kama gari linapanda pale, ili nisiharibu chombo changu, nipande kwa spidi. Yaani nitapanda kwa spidi 10. Spidi 10. Haya, maamuzi kwenye akili. Je, hiyo spidi 10 ni gia ngapi? Bwana naenda na akili. Nikishakaribia kutoka kwenye tuta umbali aidha wa mita 5, natekeleza yale maamuzi. Napunguza spidi mpaka nakuja spidi 10. Naweka gia namba 1 na acha clutch. Maana gari inaenda. Ishafika kwenye tuta pale, inapanda. Ishapanda, mimi naendelea na tuta. Gari ishapanda, naangalia tena mazingira ya mbele tena, umbali wa mita 100. Kule napokwenda tena kuna nini? Huko salama. Haya, naongeza mafuta. Kwa hiyo ukitazama mbele inakupa picha ya kile ambacho unakiona mbele. Halafu nikitafasiri kwenye akili, kile nilichokiona mbele ni kitu gani? Sasa ukishatazama mbele mita 100, lazima utambue kile ulichokiona mbele. Nimetazama mbele mita 100, kuangalia mbele nimeona kuna watu pembezoni mwa barabara. Umeona watu, watambue wale watu ni akina nani? Ni wazee, ni watoto au ni wanafunzi?
nikishawatambua kwamba wale ni watoto wa shule, wanafunzi, maanake nakwenda na akili kwamba wale wanaona mbele ni wanafunzi. Tabia nakuja sasa na tabiri wale wanafunzi, tabia zao ni zipi wanapokuwa kwenye mazingira ya barabara. Tabia zao ni hizi. Kama tabia zao ni hizi, hawaangalie usalama wanapokuwa barabara, mimi naenda nao kwenye akili. Haya, na hawaangalie usalama, mimi kwenye akili yangu naamua maamuzi. Bwana, mimi nitapunguza mwendo pale au tasimama pale, nitasimama, naenda taratibu, inapunguza spidi. Nikikaribia pale, inatekeleza uamuzi wangu nilioamua kwamba hapa nasimama. Nafika mazingira yale nasimama, uso anavuka, unaendelea na safari. Sasa kama ukutazama mbele au ulitazama ukashindwa kuwatambua na ukashindwa kutabiri tabia zao na ukashindwa kuamua kwenye akili yako, pale nikifika na ukishindwa kuamua kuweka kwenye akili taamua kitu fulani, ndio yale unafika pale unakanyaga breki za nguvu. Unapokanyaga breki za nguvu, tegemea kuna mwingine nyuma na yeye anakuja spidi hizo hizo unazotembea. Unasimama ghafla na simama ghafla na kugonga. Na usipotekeleza haya, ukafanya maamuzi ya dharura, mfano ukanyaga breki kwa nguvu. Unapokanyaga breki kwa nguvu, sio kwamba tu gari itasimama, lakini kuna vitu vingine kwenye gari vitasirika. Mfano matairi yatawahi kuisha kwa sababu unatumia uendeshaji wako, unatumia nini? Matumizi ya dharura. Unakanyaga breki za ghafla kiasi kwamba mpaka tairi zinaserereka kwenye lami na unamaliza tairi. Kwa hiyo utakuwa unanunua tu matairi kila wakati, yanawahi kuisha kwa sababu uendeshaji wako. Kwa hiyo lazima tuwe na uwezo kuangalia mbele. Sasa kwenye udereva pia kujami, lazima sisi madereva tuwe na mawasiliano. Katika mawasiliano kwenye udereva tunasema mawasiliano yapo ya aina mbili. Kuna mawasiliano aina mbili. Kuna mawasiliano dereva na chombo chake. Mawasiliano ya pili, kuna mawasiliano ya dereva na watumiaji. Watumiaji wengine wa barabara. Yaani dereva lazima una uwezo wa kuwasiliana na chombo chako. Lazima dereva una uwezo wa kuwasiliana na watumiaji wengine wa barabara. Ndio maana katika mawasiliano ya dereva na watumiaji wengine, unapokuwa unakutana na dereva mwenzako na kuonyesha ishara, anakuashia anapigia honi, anakuashia taa zinamulika hivi, anakuashia fulu, anakuonyesha ishara za mikono. Hayo yote ni mawasiliano. Lazima utambue huyu dereva akifanyia hivi anamaanisha nini. Lakini hayo yote mawasiliano kwenye sheria hayapo. Tunaona lengo tu ya yale mawasiliano ni kufanyaje? Ni kudumisha urafiki na upendo tunapokuwa baba. Kwamba dereva mwenzako anakuashiria, bwana, nenda taratibu kule mbele kule
barabara si salama, unaona, lazima uelewe na kuonyesha ishara gani kwamba huyu bwana ananiambia. Au katika mazingira unamuomba dereva mwingine anakuonyesha ishara bwana pita. Sasa tusipojua mawasiliano, lazima ajali itokee, na sisi lengo letu ni kuzuia nini? Ajali. Pia mawasiliano ya dereva na chombo chako. Sasa wewe, huyu dereva mwingine tutamweka pembeni, wewe na chombo chako ndio uko ndani ya gari. Lazima ujue mawasiliano ya kati ya wewe na gari lako, unawasiliana vipi, na haya mawasiliano ya wewe na chombo chako yatakusaidia kuweza kugundua changamoto zinazotokea kwenye chombo chako. Na ukishagundua sifa ya dereva, ukishagundua chombo chako kina hitilafu hii, inatakiwa kwanza, kabla hujamwita fundi, wajibika wewe mwenyewe kwanza kutengeneza. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati.